sauti. So kwa hizi gari wakati ziko mbili ziko kwa lane moja. Na kwa hizi kwa hii lane moja ambayo ziko kwa hii barabara ambayo tunaita major. Sawa. Sasa hizi gari umeulizwa swali hivi. Hii gari utaiendesha aje ili ifike mbele ya hii gari? Sawa. So kitu ya kwanza ukiulizwa swali kama hili, lazima ujue barabara gani itakuleta hapa. Sawa. Na itakuleta aje hapa? Lazima utafute hii barabara kwa ili uende kupata hizi dotted lane. Sawa. Na kupata hii barabara, lazima ujue barabara ambayo itakuleta hapa itapitia kwa minor road. Sawa. So lazima utafute hii ndio iende kukuleta hapa. Na ukitafuta hii option ambayo itakuleta hapa ni option 2. Sawa. So nikianza hivi, hii ni gari yangu iko hapa. Nitaiendesha ili iende kunileta wapi? Hapa ndio nikaweze kwenda kufika hapa, ndio nikaweze kwenda kuingia mbele ya hii gari. Sawa. Na uwezi tumia exit. Ukitumia exit kumaanisha uko nyuma ya hii gari. Sawa. Tumepata na hapo. So hii ni gari yangu. Sababu iko kwa lane 4, lazima nikiingia kwa roundabout nitatumia lane ya ndani. Sawa. Na kwa roundabout hakuna kustop, hakuna kuwait, hakuna kurudi reverse. Ukifika hapa hivi lazima uanze kuingia mbele ndani kwa sababu hizi ni unbroken way. Kifika hapa lazima ningoje gari kwa sababu naweza pata gari inatoka pale ama huku. So lazima ni indicate left. Kifika hapa hivi lazima ni stop, ni give away. Kifika hapa ni indicate left, ni give away. Kifika hapa lazima ni indicate left. Sawa. Kwa sababu kuna gari inaweza toka pale ama huku, si ndio? Nienda nikifika hapa lazima ni indicate left na kuhakikisha kwamba hakuna gari. Sawa. Nikiona barabara iko sawa ndio niingie. Nikifika hapa nita stop ili nipeane njia na pia nikaweze kuindicate left. Sawa. Pia nikifika hapa lazima ni stop, ni give away, then ni indicate right. Sawa. So nienda hivyo. Nikuje hapa, nikifika hapo ni stop, ni give away, then ni indicate right. Nikuje hivyo, nikifika hapa hivi nita indicate right, then nianze kuingia. Sawa. Nikifika hapa niteremuke na hiyo barabara. Kifika hapa hivi nione kama barabara iko sawa kwa roundabout, then nitatumia option 2. Sawa. Ningie kwa lane 3 kwa roundabout, then niende. Ndio hiyo, niende hapo. Nikuje, nikifika hapo nianze kutana hapo. So niko mbele ya hii gari. Sawa. Nimetafuta hii barabara, imenileta nikakuja kwa mbele ya hii gari. Na pia ni vizuri kutafuta laini gani? Hii barabara ya hapa. Siko sawa kufikia hapo? Wafanye. Sasa, ningependa mmoja akaweze kutumia, akaweze kusimuza venye nimeweza kueleza hiyo barabara. Utafute hii barabara, na kupata hii barabara lazima upate gani? Lazima upate hii barabara, ndio ikaweze kukuleta hapa kwa hizi undotted lanes, then ukaweze kuingia kwa mbele hiyo gari. Nani anaweza jaribu? Moja jaribu, kujaribu ni bure. Yeah.
ukiingia kwa parking. Vizuri sana, lakini kuna kitu ambacho ningependa nikukumbushe. Ukiwa na gari yako wakati ambao unaendesha, usifike mahali kama hapa hivi ukaweze kuiachilia gari yako kwanza. Kumaanisha ukiwa hapa na umeiachilia gari yako, inamaanisha umeshuka, umewacha gari, na ukiwacha gari hapo umeleta jamu. Na ukileta jamu hapa ni barabara. Na pia accident inaweza fanyika. Kitu kingine, ukifika hapa mahali ambapo niliona, ukifika hapa usiache gari yako. Hapa ni kwa roundabout, kuna gari inaweza toka pale, kuna nyingine inaweza toka huku, na pia kuna mwingine anaweza toka humu ndani. Sasa umeona umeleta jam, kuna mwingine anaweza toka hapa hivi chini akienda juu akikukuta hapa hivi, kuna accident inaweza kufanyika hapo wakati mwingine wote. Hakikisha gari yako kwa umeishika hivi, utaenda nayo mpaka mwisho. Ukiachilia kumaanisha umeshuka. Umeacha gari yako hapo, umeenda kutembea